Lord of the Moses. Leo kuna kalele mingi sana bana. Tuko kwa nganya leo. Manifest Kenya one, the first one in the whole of Kenya ndio hiyo. Kalele. Hebu fanya ile. Hiyo hiyo kitu bana. Tuko kwa nganya. Hapa tuko na Freddy Psycho. Freddy, tuambie mama neno yema hii nganya bwana. Hii ndio nganya mbichi. Ile mbaya. Yeah, hii ni creation ya Obi featuring Haji. Haji from the portrait. Obi ndio designer overall. Yeah, lights tuko na Jaramba. Yeah, actually in the light ko imasa the best. Pande ya sound system TV hapa kila kitu ni sita sita. Tuende tuoneshe ndani. Yeah. George unaonaje? Moto. Unaweza nisikia kwanza? Bro, masikio yangu imeenda kwanza. Hiyo trip tumetoka kutoka Tao hadi hapa, masikio imeenda. Ya, sasa naweza ingia hapa tuwaoneshe. Actually, hapa mbele tuanze na hapa. Naona hiyo 75 inch. 75 inch screen. Ya, Hisense. Smart. 55 inch on the side. Hizi ziko tano. Yeah, the only matatu. Hebu niwalize. Hizi TV zote mko nazo hapo ndani. Bilioni ya KPLC na kwanga ngapi? KPLC tokens hapo nayo tuko powered vizuri na audio. George, wewe ukiona hii TV zote kwa nyumba yako? Kama cinema hapa. Kama cinema of course. Yeah, hizi TV ziko powered. Moto yake bedeni ni different. Kuna betri ya gari na betri ya ngoma. So betri ya ngoma ina serve sound peke yake. Sound ziko na hewa sita, 304. Ziko wapi? Ziko pale chini. Hizo ni Pioneer 304. Hizo ndio new model. Sasa mkikaa hapa, mwenye anakaa hapa nyuma. Ndio hii hewa. Hata msijui kama George unaonyesha watu. Hewa. Wakisha hiyo torch bwana, watu waone hiyo hewa iko hapo chini. Yeah, hizi ni 3 or 4. Ziko 6 of them. Ndio hiyo. Iko na mesh kiasi. So hazitakuwa clear poa. But ziko 6 of them, 3 or 4. Yeah, hii ndio the best actually. Hakuna nyingine kama hii imekuja. Yeah, umesema pande ya TV hii ni cinema, si ndio? Kabisa. Hizi ziko powered na battery, battery moja na power TV na lights. Yeah, battery nyingine ni sound system. Na woofer ni umesema ni ngapi hapo? Woofer ni sita. Sita. 304. The only one in Kenya iko na 304 sita. Na hiyo nini? Tweeters na speakers. Yes, hapa booster, ma speakers kwa hapa hivi ma 10 inch waziona. Hizi ni ma 10 inch, alafu hizi hapa kando ni 6 inch. Bas, ma champion series. Mimi nakwambia hii gari iko na muziki George. Hii gari iko na muziki kama ukipack masubaru kama 10 hapa, hata ukitoa hizi system zote uweke, hazitajaa hapo, lazima ongeza masubaru mingi. Hii ni kama disco, disco bro. Yeah, pia tunapata pia dereva ni 6 star, kila kitu umeambiwa ni 6. TV mbele ni 6, hewa ni 6, 55 inch ndio 5, lakini moja ni fit extra. Na ile iko pale mbele TV ni how many inch? 75 inch. Bro, pia iko na camera, bona kwani hapa tuko IMAX. Pia iko. Hata po CCTV. CCTV lazima tuangalie, hiyo ni bell. Hapa kando kuna bell. Ya kuitisha dereva. Yanya dereva. Shukisha, shukisha. Wale wanaongeanga vibaya ati gari ijaweza unamfinyia hapo, shuka na bump. Ashuke. Ashuka na bump. Dereva kanyangia huyo. Actually this is the best sahi tumeona. Hii ni Kenya one. Tuna kwa face, the only unique face. By the way, George. Apparently this is Kenya one. One and only. Actually, 001 currently, the best. Wale watu wajui 001, 001 ni nini?
001 yeah. inamaanisha the best ya tumeona the first best nganya yani the, yeah, okay, the first actually kwa na chameleon tint hakuna nganya nyingine kwa na chameleon tint hata kuna ingine itawekwa labda ya mwenye huyo tu yeah. ya tunajua hii ni mawe mawe ni sita hapa kila kitu ya actually pia face unazaona Atari, yani, atari. Custom, mbaya sana. Wait, hadi mas fog light hapo. Hapa, hapa mata hizi. Hapa ni KPL, KPLC, KPLC kabisa tu. Naona hapo ni GK, red blue, red blue. GK. Ala. More light, more light. Jumbo hapo ni white. Juu kuna zingine LED, safari. Hizi taa zote zinawaka. Tungefanya hii vlog usiku tuone hii mataa vizuri. Eh, unataka okay, tawasha tu, utaona eventually viatu unazoona. Hizo rim. Rima zina spin ama custom pia kila kitu hapa ni custom uh-huh. Hey, nataka abda kuna brains unaunda mbona zote za nyuma haji haji pombe art huo ndio haji haji ndio lebo yake uh-huh. Ya na dollar man tisa hii ni kampuni ya budari oh tisa hiyo ya ticketing ya my event yeah so much more kuna fun hapa lick meat ice cream first thing first you have to look handsome like me ai hey bro Paul. Designer. Ati watu, ebu goja. Watu Land Cruiser mkona asema ati mkona fuel rims. Kuna inga nye kona rims ya fuel, ebu cheki. Is rim. Yeah? Yeah, money talks, we translate. Izi rims na tunisine kama kwa 100 series, ma 200 series, ma Land Cruiser hapo, nyimu naka kwa nganya. Sio raisi upade kwa nganya. Bosi alisema, hata nganya yake lazima isimame. Yeah, isimame. Naona vile imefit vizuri. Ati watu watasema kwa kuna body kit, ebu cheki body kit nganya imepigwa. Ati kuna wide body. Izo flares iko on point. Izi nza kufanya masoma masoma. Na guzia guzia. Hey, Buddha. Hey. Huni stunt manu jama. Kwa guzia guzia. Cheki uja wa. Alapu tukide sasa nyuma. Nyuma sasa tuonyeshe wenye. Tushafanya nyuma hata. Yeah. Hata mataa bado hizi ndio the only one. Na nikuulize juzi tulipatana na jamaa fulani anaitwa OG. Anasema anakanga mafreno. Mafreno. Maskwemba. Iko na freno? Iko na freno by the way. Okay, yeah, lakini sio loud. Iko na fallopian tube. Nafai kuwa na muffler but iko loud as such. But turbo pia unaisikia iki transmission. Eh. Ndio hiyo. Unaisikia pia. Twende kwa cockpit sasa. Cockpit. Kwa dere sasa. Hapo hapo sasa. Kinara. Red card. Six star. Amewatolea red card hapo. Eh. Yeah. Cockpit hiyo hiyo. We, no. Hiyo ujione. Cheki hata doka dapo yu mimechora tu manifest. Yeah, manifest. Kila kitu. Screen hapa mbele ni ngapi? Screen ni sita. Tanze na hiyo. Sita hapa mbele? Yeah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hey, yeah. Hiyo ya dere ni hiyo hapa control unit. Na hii pia unaona. Things here are good. Naonesha pia hapo. Hii ni ya dereva peke yake. Dereva anaendesha ama anasikia tu maneno zingine hapo. Hapo tunaangalia CCTV. Hii ni CCTV sasa hapo. Yeah, bado na ndio radio. Bado ndio inacheza the music. Yeah. Hey. Hiyo ni ina control everything huko. CCTV? Yes, CCTV bado hii ndio kamera, hii ndio TV inaona kamera ya nyuma. Oh wow. Ya dereva hapo maji yake, charging unit. Hadi anaweza charge simu yake hapo. Ah, na airport mbili. Cup holder, hizi button za nini hapa? Hii ni ya hewa. Ehe. Sound woofer. Yeah. Yeah. Ini ya mid na TS. Yeah. Ini ya radio general yote. Yeah. Na za mata? Button za mata? Ziko hapa zote. Hii kitu ni ndege ama ni matatu hii? Yeah, hizi zote ni mata actually. Ni kama cockpit ya... Kuna mata za chini kwa ground, mm-hmm. za kando, za juu. Mm-hmm. Yeah, na interior badu. Uwe. Hapa unaweza onesha hapa kuna ya kuregulate base. Oh, ya woofer? Ya woofer. Hiyo ni na regulate na hapo capacity ay, yake. Hata mkona extension hapa? Ya, hapo bado na charge simu. Customer anakujanga simu imezima. Hii ndiyo mbaya kwa hii masaa. Kenya One. Ya. Haitu Kenya One bure. Hii ni ya expressway. Hadi mkona ETC. ETC. Matatu yukona ETC na kuna watu hapo wana ETC. Yabu yekini ETC kwa gari zenyu. Hii ndiyo the only. Alaku, the one and only. Mekulize, hapa juu ni nini? Hapa kuna mabooster, the mid, the hewa. Uh-huh. Yeah, hapa ndiyo zimeficho zote. Ya, na kabritha zake, ukiangalia hapo kuna tushimo shimo, tubritha britha, vitu zisicha mke. Hapo kuna fan, jua pia daytime, yeah. Juu ya joto ndani, na pia hizo zikuwa na hewa poa. Hapo ni fan, kuregulate. Eh, noma, ajab. Ajab, ya. Yeah. India the best actually. Kenya One, haitu Kenya One bila. Hehehe.
Yes guys, so that was it. Kenya one do you tumewaletea. I hope you guys enjoyed this vlog. Yes, it was something nice, short, simple, just to show you how the Nganya culture is. But yeah, this is not the only one. We are going to bring for you more. You said kila kitu yenye kona wheels tunawaletea hata Nganya. Of course tumewaletea. So mengine nasikia it's being cooked pale. Big shout out to see more of this. Tell us. You got a friend up here. So anyways guys, I hope you enjoyed this video. If you did, make sure you like, share, subscribe and comment. See you guys in the next video. Peace.